Licha ya Nandy na Bill Nas kuonyeshana mahaba mubashara kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi tu wamekuwa wakilichukulia swala hili tu kama mzaha, lakini Nandy aliweza kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kitu ambacho watu wengi hawakuwa wanatarajia. Tukumbuke kwamba Ijumaa iliyopita Nandy aliweza kuonyesha kwenye Instagram yake kwamba amevishwa pete ya uchumba na Bill Nas, na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: thank you love, kwanza happy belated birthday mchumba wangu mpenzi at Bill Nas, kama nilivyo ikubali hii pete, basi nimekubali mazuri na mabaya yako kutoka moyoni. Hakika wewe ni mwanaume wa maisha yangu, you know I love you. So sina mengi kuandika hapa sababu nimemaliza yote mbele ya uso wako. Safari ndio kwanza inaanza. Mungu wetu ni mkuu sana, alituvusha na hata hili tutavuka salama. Asanteni wote kwa hongera mlizonipa na kwa kuangalia pia show ya Homa. Tuko pamoja, more blessings, officially William Fiance. Ndio maneno ambayo ameandika, maneno ambayo watu wengi hawakutarajia, huku akionyesha tu video ya pete ambayo Bill Nas aliweza kumvisha. Mastaa wengi wameingia kwenye comment section akiwemo Wolper Stylish, Chris Kiro kutoka hapa nchini Kenya, na watu wengi tu wameingia tu kwa ajili ya kumcongratulate Nandy kwa kitu hiki ambacho ameweza kufanikisha. Miss June pia kusema kuhusu hii story, unahisi kwamba kweli kuna mapenzi ya dhati kati ya hawa wawili, au unahisi kwamba ni kiki tu, au kuna kitu ambacho kinapangwa kama watu wanavyosema? Comment section inakuwaga ipo wazi, unaweza ku like, ku share, ku comment na pia ku subscribe. Mimi ni presenter Ali, your entertainment PA. I'm out.